Tagengene Bogigirgile Kagimuch, Kegan of Tagaliet in counties to West Pokot or Turkana. Notan Conduit and Co MP in Bosigora Peter Lochakapong, Koboto MP in Boturkana Murota, John Ariko, Kwegobur and Gasatanago, Octet in Oshak Bobolotte, Kobaten, Kotinge, Octuate, Nebogimuch, Kabi, Akpiga, Bimit, Kubun County, Waturkana, Aquest Pokot, Koboru Conduit on Koleko Mugotavan, Tirchin Oshak, and Ore Tagengene Bogigirgile Kagimuch, Kagin Rachelisos, Tagomuch, Kore. Kiagig and Anchoto Kishibokiagig, Kosipian not on Krakumuagon Luchotan Kule, Enore Tagenge, Nabogi Gilgile Kagimuch, Kiwigaliet in Kerio Valley, Kogobois Konduik and Kibagenge, Astrobit Keganapta, the Tutikabandapta in County Statete, the meeting in Kerio Valley. Sisi to be a moa. Now Mualivo Akipatekana, Atajue Kwajinayaki. Sio Kusema de Turkana, Sio Kusema de Pokot. Dio Mana that I want to attack the Pedegese Kwamutanohu, Kama Indo Mutana Yakwanza. Chifu ya pande ile na chifu ya pande hii watengeneze kamati. Kamati ambayo ita deal na ile mtu analete shida. Badala ya kusema ni Pokot ama ni Turkana, ule jamaa patikane akuje mbele ya wazee, afanyie kikao na achukuliwe hatua ile watu wamesema, hatua ambayo itakana kuchukuliwa. So hii ndio watu ya kwanza kabla hata ijefikie CC hata ijefikie OCS, ijefikie nani, komiti ya upande hii na upande ile inaweza kuundwa. Wakati watu wanafanya biashara yao hapa ya gold, wengine wanaenda kainuku biashara yao. Kama mtu anachakwaza mtu mwingine, ijulikane ni fulani ndiye amechakwaza mtu, aletwe mbele ya wazee. Kwa sababu mimi kama mjumbe wa Turkana South, ninajua watu wangu wasipokaa na amani, hawataweza kupanda mashamba. Hawataweza kuchunga mbuzi ama ng'ombe ama ngamia. Hii wizi ya kila siku. Mbuzi kumi imeenda. Mbuzi ng'ombe tano imeenda. Hii maisha itatupeleka sisi wapi? Pokot na Waturkana. Sasa tunapigania nini? Tunapigania nini? Tupendane kila wakati. Na tunataka hata michezo. Kama vile mrukwamena alikuja kufungua michezo. Musi tuletea tuwati ya makutano, ni wanaenda kucheza. Tunataka michezo iletwe huku. Yes. Tukitoka hapa tunafuga kainu. Tunaenda paka Lodwa. Sisi warriors ndio mnauzisha.